Shikamo babu. We. Koma kabisa mzee mwenzangu. Wana haramu wana paramikuta kwa Mungu anakutafuta. Wewe mtoto. Mpenzi wangu ni nakumisi muda mwingine nakupigia simu pokea shida nini? Najua kabisa lakini muda mwingine nakuwa na kuwe mwenzio. Wewe unamjua jinsi alivyo kinanganizi. Kuona kwa naye mara nyingi na siku mbili hizi kanijenga kama nini. Nimekwambia sikati uhuru na wewe kabisa yani. Wewe una wasiwasi gani? Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninapokupenda mwenzio. Kwa kwanza nishafika kwa yule mimi naona napoteza muda tu. Ila ungekuwa jaza naye watoto. Sasa watoto wanatuzuia nini mimi na wewe? Ah, sasa nitakuwaje tena wakati tayari na watoto pale na maana mimi tangu lini mechi kaanza goli moja kwa zero. Ah, kwa kuambia nani? Wao ni wanaoana huko shaza. Wewe nayo mambo yako. Wewe sasa hivi ni unapiga hela zangu? Namna. Kwa jinsi ninavyokupenda bibi napiga hela gani mimi jamani? Afu na nyenye mlivyo wasaliti nyenye mkisha kula hela zetu wetu kipindi sika mnasepa. Hivi unaniona niko kwa nilini? Habari zenu jamani? Nzuri baba. Siwezi kufanya chochote. Ukiniita tu nikiona simu yako nikiona mume wangu mikoi. Yaani naona tamani vile kwa muda ule hata. Kwa kwanza mbona mimi siku ile nilikutumia bodaboda ukasema hauji? Nilikutumia nauli siku ya kwanza nikwambia njoo haukuja. Nikatuma bodaboda kanaambia sijamkuta bwana. Siku ile alikuja na shemeji yangu ningetokaje. Angekuwa peke yake ningempanga popote ningetoka. Tena na nilivomisi mambo yako na udogo wako unavonikuna. Ah, hafiki chochote. Hapo ndio nini sasa? Sema sasa kwa hiyo inabidi uende kuzuizi vivu kwa sababu atagundua. Jamani habari tena? Tutakiona. Habari tena jamani? Nzuri. Chamoto tutakiona. Chamoto tutakiona. Naanza kwa kutimua. Alafu mimi pale. Sio alichukua. Sina kuchukua na wala watoto. Tunamwacha. Hello. Yani sijakuelewa hivyo fafanua hivi. Mimi ndio nakula vitu vile. Mke wako. Nimemkuta kule. Na kijanaume. Kwamba? Nimemkuta na wanaume mkeo. Wapi? Kule. Ukipita hapo kwenye kona. Twende mpeleke. Ah, wewe nieleweshe nijue ni wapi. Yaani kacha nakwambia hivi, nisikilize kwa makini. Mke wako analiwa. Bwana yeye. Yaani hizo ndo habari. Na sasa hivi kasimama na mwanaume pale kwenye kona. Kona gani sasa, mbona unashindwa kunifungulia? Mwana ukipita chochola kwa njasumani? Eee. Ukikunja kusoto? Ndiyo. Bade utamkuta. Au siyo. Kapakatwa. Mtu ana peti. Bwana ya peti. Zendizi bwana suka wana. Unanipanikisha kumbu. Mtu ana peti. Unajua kupeti wewe? Nisubiri hapo dakika moja. Sasa hivi nakuja. Nisubiri. Yasi jansina. Najua unaenda kuua tu jansi. Tunakuwa tunaenda kuwatembelea watoto. Mama yako kabisa unamwachia. Sinaenda kutembelea. Mke wangu. Mme wangu. Livia. Safi. Wewe mimi nimeambiwa kula huko na mwanaume nikasema nije huku chapu niangalie mwanaume gani. Mbona nimeambiwa hapa upo na mwanaume ndio maana nimekuja wangu kumuona wewe mwanaume uliokuwa naye. Ushaanza kusimama na wanaume vichochoroni sasa hivi. Makubwa. Haya wewe mwanaume ulionikuta naye nani? Ndio sioni mwanaume ndio maana nikakwambia nimeambiwa huko na mwanaume nimekuja hapa kufumania. Una wazimu mme wangu. Mwanaume mwenyewe kwa wapi? Nikuulize niko na mwanafunzi wangu hapa muda mrefu tumekaa tunaongea. Na ule darasani anafeli bahati mbaya nimekatiza na kukutana naye. Nikamwambia hebu njoo hapa uniambie kwa nini darasani unashuka kiwango. Toto. Jambo. Malaba, jambo. Jambo. Ukula ngapi? Masapini. La pili B. La pili C. Ah. Masomo gani anamsumbua Isabati? Isabati yeye. Ndio, Isabati hata mimi mwenyewe niko na feli, imenisumbua sana. Sasa. Wewe alokuambia waambie tu mwanangu, unajua jinsi gani wanavyofuatilia penzi letu tena. Ongeza bidii kwenye masomo eh. Sawa. Uje ufaulu, uje hata uwe rais baadaye. Hamna shida. Basi namalizana naye baby, nakuja sasa hivi. Ngoja nikufungua maisha.
Basi ya, mimi naenda nyumbani. Kwa nyumbani? Eh. Sawa, mmeongea nimalizane naye basi hata kwa mama nani nimegairi maneno mwenye ashani vuruga nitakuja tumalizane nyumbani. Haya haya. Ah sawa. Simu na mambo yenyewe nilikwambia. Kwamba hata nyumbani inabidi nitoke kwa akili. Mama yako anakubana. Angalia atakuja kutushtukia hata sasa hivi hapa naona bora tuachane. Sema la sometimes hiki kimwili chako kidogo dogo kinatusaidia. Unaweza kuchukulia mkeo. Nyonga. Ah, we mzee bana acha unafiki bana. Nini? Hakuna kitu kama hicho bana. Tupo na mwanafunzi kumbe hakuna jamaa na mwanaume alini alikuwa naye. Wewe. Yuko na kitoto kimwanafunzi chake cha darasa la pili ndio anakuwa anafunzi. Mwanafunzi yule. Una wazimu wewe. Wana... Wewe umelogwa. Wewe kwani umshikiliwaje? Yule sio mwanafunzi sio mtoto yule. Nimepita mwenye unasikio langu nasikia baby. Wewe bwana hata ujinga bwana. Sio ujinga kabisa. Hata ujinga. Yule mtoto. Sasa sikiliza. Ndio. Twende. Twende pale tunamkamata tunamkagua. Kama mtoto tutajua. Twende. Ah, twende. Twende. Hapo msije nikaja nikasema. Niko nikapiga makofi. Hata ile sema nami tubadilishe. Wapi bwana wewe unaongea vitu ambavyo vieleweki? Huyu hapa. Huyu kizee wewe. Kama babu. Wewe. Koma kabisa mzee mwenzangu wewe. Wanaharamu wanampara mikuta kwa Mungu anakutafuta. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto anakuuliza. Mzee ndizi. Mbona sijakuelewa? Huyo mwanaume aliyosimama na mke wangu yuko wapi? Huyu hapa huyu mkubwa. Hivyo mimi ndo kizee chenye kilichokuletea. Ah, subiri. Huyu anasema huyu mtu mzima. Hebu wewe kaa pale. Mimi nikae pale. Pita pale. Mimi sikuelewi. Pita pale tumkague huyu asiondoke hapa. Mimi nasimama hapa tumkague huyu. Yaani vizee vingine nyinyi. Huyu tumkague. Yes, wazo lako zuri sana kaguliwe wewe. Tumkague. Wewe.